Kwa hiyo ukilala na akili zako, ndoto zako unazoota za ajabu ajabu, unajiona na bonge na nyumba. Huu ni mfano wa nyumba. Kuna watu wana mijumba. Kiboyo, hii nyumba is not house mwanangu. Hii nyumba. Waitwa watu wenye nyumba. Na unajitokeza tena mimi na nyumba. Huu mfano wa nyumba. Sawa. Iwe mfano wa nyumba. Iwe kibanda. Iwe sijui nyumba ndogo. Lakini mimi nimeridhika nayo na ni nyumba yangu. Kwa hiyo tokeni. Dada yangu unampenda. Ila mdogo wake usifike nyumbani kwangu. Kipenda boga penda na uwalake. Sasa kama jeli menyauka. Unanitusi. Mimi nimenyauka. Mimi. Wewe ndo unasema. Mamba mondo. Kibuyu. Kila tuwa dua. Ndo zetu wauni. Wauni tunasema kila kitu kwetu dua. Mwah.